Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena. Na basi ningekuweza kukuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupashwa ninapoweka video mpya. Kwenye kipindi ya Sultana iwapo ni tarehe 5 Julai, tunaona kwamba kuna mazungumzo kali kati ya Bihua na Fatma. Naona kwamba wanazungumzia ujio wa Bi Fatma pale na hampao Bihua au furahi. Biasi anaweza kuendelea ili kuwatawanisha ili wasiweze kuzua vita. Baadaye tunamuona Meja akiweza kumuita mkewe Bihua na kupeleka chumbani kwake na kumweleza kwamba aweze kutulia. Bihua anamwambia kwamba unless umemtoa yule mfidhuli wako unayemuita Fatima na kumtetea, is either yeye atoke ama mimi nitoke kwa hii nyumba. Ambapo tunaona kwa kipindi baadaye Bihua anaweza kukusanya vitu zake akiwa ready kuondoka. Pia tunaona kwamba sile za mwiko kana aliweza kupeleka ni kama alienda kumchezea vibaya Jeje ili apate ile barua kutoka kwa ofisi ya health. Tunaona kwamba akimjulisha Bi Salama hadi yake kwamba anaweza kumwambia aliweza kutoa na overdose na dawa ambazo Jeje aliweza kumwandikia kunywa. Nawaambia kwamba Jeje ni kama hajahitimu vile wanajigamba. Hili ni jambo ambalo linaweza kuleta ugomvi kati ya familia ya Bi Salama na Jeje. Unajua kwamba kwa kana namtaka Sultana, na maybe alisema hii ndio chanzo mzuri yake ya kutenganisha hizo familia mbili. Yawapo tunaona Sultana akimtetea Jeje, bado Zuu anazidi kumpinga, lakini baada naona kwamba Bi Salama anamuunga Sultana mkono na kusema kwamba kama Jeje angetaka kuniua basi angeniua ile wakati nilikuwa hali mahututi kule hospitalini. Mambo kati ya Dida na kaka tunaona anazidi kujaona vikwazo. Kaka anafeel kwamba Dida ni kama anamexploit, anapomwambia kwamba ampeleke baharini ili kupunga hewa. Kaka anataki, na baadaye tunaona kwamba Dida akitaka kwenda kupanda kule dau anaweza gwarwa, na hapo ndio Fatima anakuja na kuanza kumgombeza kaka, kumwambia kwamba stay away from Dida na hamtaki kumuona karibu. Penzi mtazamaji, kipindi imekuwa hivyo, tuzidi kupatana katika vipindi zingine zijazo ili nizidi kukupasha. Asante.